Francis Simani, mimi ni mchungaji wa kanisa la Bread of Life Church ya Zoret. Nikiwa kiongozi ama kiongozi katika mji huu ama chairman katika mji wa Zoret wa wachungaji. Nataka kuomba ya kwamba tuwe na uchaguzi wa amani. Tuwe na uchaguzi ambao ni wa utulivu, hakuna vita, na viongozi wetu wanapofanya kampeni zao, wafanye kampeni zao kwa njia inayopendeza Mungu na pia inayopendeza raia. Wanapopanga kuwachagua katika kura, wao wanaoenda kuchagua wengine pia wachakuane kwa njia ya amani. Isikuwe kwamba mimi nampenda yule na mchukia huyu, kwa hivyo huyu ni adui wangu. Naomba ya kwamba uchaguzi huo wa nomination ufanye vizuri. Uchaguzi wa national government ufanye vizuri. Furaha yetu tukiona tukiwa na amani katika mji wa Eldoret, Uasin Gishu, mahali ambapo mheshimiwa Mwandago ndio kiongozi wetu, na pia katika nchi ya Kenya ambako tunaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na makamu wake. Naibu kamishina wa Tarko katika Uasin Gishu County, na niko hapa kwa lengo hususan la kuweza kuzungumzia zoezi zima hili la nomination ya chama cha UDA. Sisi jukumu letu hasa ni kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa, na hilo ni jukumu ambalo tutalitekeleza bila uoga, bila wasiwasi, kwa sababu ni wajibu wetu kutenda haki kwa kila mtu na kutaka kwamba haki itendeke katika vituo vyote vile ambavyo watafanyia uchaguzi wa chama. Kwa hivyo tunawahimiza wale wagombea wote kuhakikisha kwamba wamejipanga jinsi inavyohitajika, kuhakikisha kwamba wamefuata taratibu zote za chama ili kusiwe na malalamiko ya mgombea yeyote ambaye amekuwa ni miongoni mwa wale ambao wanapitapita hapa na pale kutangaza sera zao, kuja kuachwa nje wakati wa zoezi hili la uchaguzi wa chama. Kadhalika pia tunapenda kuwatahadharisha wale wagombea ambao huenda wakawa wana makundi yao na tukao wafuatafuata katika vile vituo vyote vya upigaji kura. Hiyo ni tahadhari tunaipeana kwa wote, kujaribu kufanya zoezi hili la uchaguzi wa chama kwa njia ya usawa, tushirikiane kwa hilo, kuhakikisha kwamba kila mgombea ataenda apige kura yake katika kituo chake alichochagua, alafu watabaki kushawishi watu wao waende katika vile vituo ambavyo wanaweza kuwa walisajiliwa kulingana na taratibu ambayo watakuwa wamekubaliana kupiga kura na kuondoka kuja kutokeza matokeo. Alkadhalika pia katika kile kituo cha kuhesabu kura, tutahakikisha kwamba wale tu pekee ambao ni wahusika na wanalazimika kufika katika kituo hicho ndio watakaoingia katika kile kituo cha kuhesabu kura. Wale wengine wote watabakia katika sehemu zao zile ambazo wamepigia kura na waende nyumbani kwao, ili tusiweze kuwa na msongamano wa aina yoyote. Tunawahakikishia wagombeaji wote kwamba tutahakikisha kwamba kuna usawa, kuna haki inatendeka katika kila kituo cha kupiga kura, kwa sababu tutahakikisha kwamba kuna taratibu ambazo tumezipanga za uchaguzi kuhakikisha kwamba usalama utadumishwa. Maafisa wa usalama